kuendelea kuomba. Ipo nguvu ya Mungu imewafunika watu wake hapa. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu neno tena jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme. Hii ndio jioni ya ajabu, ni jioni ile ambayo ulizungumza na Adamu katika bustani ya Edeni. Ni ile jioni ulipomuita Adamu, uko wapi? Ni ile jioni ya kutafuta uso wako, e Bwana, nasi tumekusanyika hapa. Ni ile jioni ulipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ukakomesha utumwa wa matofali, ukakomesha mapigo ya mijeledi, ukaiviringisha aibu ya Misri, ukawapeleka mpaka Gilgali, ukisema leo hivi nimeivua aibu ya Misri iondoke juu yenu na wala haitatamkwa daima. Hivi ndivyo ulivyoifanya jioni hii ya leo, e Bwana. Ninakusihi useme na kanisa lako wazi. Damu yako ya thamani inenayo mema ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote, mfalme wa utukufu wote. Baba, ndipo ninapoanguka mbele za uso wako jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni wewe umekuwa pamoja nasi. Tumepita katika ajali nyingi na hatari za maji na moto, lakini umekuwa pamoja nasi. Hata sasa tunasema ni Ebeneza. Nasi tunaanguka na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi. Tunaomba rehema, e Bwana Mungu, naye samehe uovu na kuachilia dhambi. Samehe kila mtu aliyesikia sauti hii na yule aliyeko hapa, hata ikiwa tumetenda dhambi stahiliyo mauti. Rehemu, e Bwana, samehe, e Jehova, uonekane katikati yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wala usiufiche uso wetu, uso wako, maana umesema mkono wangu haukupunguka wala nguvu zangu hazikuondolewa kwenu, lakini dhambi zenu zimenitenga mimi na uso wangu. Baba, ndipo ninapoomba rehema. Acha uso wako uende pamoja nasi. Hata wakati Israeli alipotenda dhambi, ulipotaka kuacha, ndipo Musa alipokuambia nenda nasi, e Bwana, usipoenda nasi wala usitutoe kutoka mahali hapa. Nasi tunavua mapambo yetu na vitu vyote vya fahari zetu, lakini wewe uende nasi asubuhi, jioni ya leo. Mungu Mwenyezi, wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mataifa yoyote duniani. Ninawaombea. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii unapolituma neno lako, nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi mpovu za adui shetani, maroho yote ya kipepo, maagano ya kuzimu, laana za kila namna, kila mahali ambako watoto wako waliapizwa, au juu ya milima, au katika mabonde, au katika miti mibichi na mikavu. Baba, tunavunja roho za laana, vifungo vya kila namna, mapepo, manguvu ya Freemason, kila aina ya maroho ya uasi, magonjwa na mauti, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maana hivi mwana wa Mungu alidhihirishwa ulimwenguni ili apate kuzivunja kazi mbovu za adui shetani. Nasi tunasimama kwenye madhabahu hii kuvunja kila kazi za adui kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu inenayo mema. Jehova, kila hekima ya kuzimu, hekima ya kipepo, maarifa ya kipepo yaliyoko ama yaliyowakilishwa na manguvu ya giza na maajenti, ama katika ibada hii mahali hapa au pale ambako tunasikika, Baba, tunageuza radio pamoja na YouTube pamoja na TV online pamoja na TV ya upendo, tunaziweka wakfu hivi leo. Acha vikawe madhabahu yako, e Bwana, katika hilo anga, kila mahali ambako nguvu ya neno lako inapita, kazi za adui zipate kuvunjika kwa jina la Yesu. Na sasa, e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe juu ya wagonjwa hawa walioko hapa, wale wanaotusikia na wengine walioko India. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, inapotoka kwenye madhabahu hii haitaachilia mauti wala ugonjwa katikati ya watu hawa. Nasi tunaachia hiyo damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu, kila aina ya laana na magonjwa na aina ya magonjwa, achia katikati ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Tunayeyusha kila kansa, tunapaka damu ya Yesu kwenye mavidonda ambayo hayaponi. Tunaachilia roho ya uzima juu ya maumivu ya mgongo na mifupa katika jina la Yesu. Tunakataa na kulani magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, toka, achia kwa jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Mapepo ya kila namna, manguvu ya giza, maroho ya mauti, toka achia. Roho la kisirani na balaa na mkosi ulioshikilia watu hawa, waisikiao sauti hii sasa, achia kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawabariki watoto wako na nguvu ya neno lako jioni ya leo. Nami ninakusihi wahudumie watoto wako walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii. Tawaombea ndugu zetu walioko ughaibuni, mataifa mbalimbali, wale walioko huko Saudi Arabia na viunga vyake, walioko Asia na viunga vyake, walioko Marekani na Ulaya na viunga vyao, na wengine wanashughulika, wameapply zaidi ya mara nyingi vibali vya kufanya kazi katika mataifa hayo, wamehangaika na makaratasi ya ukazi. Baba, ninaachilia damu ya Yesu. Huo mwaka wa 2020 tulio utangaza ni mwaka wa yasiyowezekana, acha mwaka huu watoto wako wakafanikiwe. Ulimbariki Ibrahim katika nchi ya ugeni, ulimbariki Isaka katika nchi ya ugeni, ulibariki taifa la Israeli katika nchi ya ugeni ya Misri, uliwatengenezea taifa kutoka katika nchi ya ugeni. Baba, ninawaombea diasporas wote kwa majina yao, ninawatamka katika madhabahu hii, acha nguvu ya neno lako ikapate kuonekana katikati yao. Baba, ninakusihi milango yao iliyokuwa imefungwa kwa miaka mingi, acha ikapate kufunguliwa, na uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Washindi wote waseme amen. Haleluya. Twahitaji uwepo wako uende nasi. Hebu inua mkono wako abudu pamoja nasi katika chorus hii. Nasikia kutoka ndani ya moyo wangu. Acha uso wa Mungu uende pamoja nasi katika mwaka huu wa 2020. Acha yale ambayo yalikuwa ni impossible yakapossibike. Acha uso wake uende pamoja nasi. Jesus. Tunaomba. Thank you Jesus. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama uende nasi. Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako Bwana. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi. Ewe Bwana wa majeshi. Utusikie. Uende nasi. Hatutaki kutoka hapa. Hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu. Enda nasi. Sema tena, tunaomba uwepo wako uende nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi. Ewe Bwana wa majeshi. Utusikie. Kama uwendi nasi. Hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu. Enda nasi. Enda nasi. Oh, tutatu mapambo ye, vitu vyote vya thamani tulivyona, vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu tutoleta mbele zako, tutoleta mbele zako, tutakase, tutakase, tunahitaji utakaso. Mapambo yeah.
vya tamani tulivyo navyo vya samani tulivyo navyo mioyo yetu tuleta mbele zako tuleta mbele tutakase na utembe nasi Bwana na utembe nasi sema tena tutavua mapambo yetu yote tuliona mapambo yetu vitu vyote vya tamani tulivyo navyo Mioyo yetu tuleta tuleta mbele zako e Bwana e Bwana e Bwana e Bwana na utembeza si tu watu wa shingo ngumu Yeso wako Bwana Maiko Tuahitaji neema yako neema yako Enda nami Nyanyua mikono yako juu tena sema tu watu wa shingo ngumu Maiko Tusamehe Hatufai mbele zako Bwana Tuahitaji neema yako Tutavua Mapambo yetu tulionayo Mapambo yetu Mwaka 2020 Haleluya Tutavue Mapambo ye Vitu vyote vya tamani tulivyo navyo Jesus Mioyo ye Tembe nasi Pigie tena Bwana Jehovah makofi mengi ya shangwe Hallelujah Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu Mungu wabariki sana praise team Pigie ni makofi kwa uimbaji wa baraka Na naomba huyu dada apelekwe mahali akahudumiwe Ninayo heshima kubwa na nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote ama ninyi mlioko hapa wale wanaotusikia na kutufuatilia kwa njia hii online mataifa mbalimbali duniani wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV Tanzania nzima na viunga vyake wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo Radio katika mikoa kadhaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni. Hii ni ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Hallelujah. Heri ya mwaka na huduma kuweka ratiba ya mpango kazi. Lakini kubwa kabisa kwa kweli ni kujitafuta. Bwana asifiwe. Kujitafuta, lazima mtu kujitafuta mpaka ujipate. Kwa hiyo pia nilikuwa na nafasi ya kujitafuta na kutafakari na kupanga mpango kazi wa mwaka huu na mambo kadhaa yanayohusiana na huduma. Lakini pia kusikia kutoka kwa wengine
namna ambavyo huduma hii inawafikia watu mataifa mbali, ndio huko kufanya tathmini, personal critical evaluation ya huduma hizi ambazo tunazifanya hapa. Kwa hiyo katika wiki kadhaa sikuonekana hapa mbele yenu, lakini nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwashukuru watu wachache ambao wamekuepo hapa kila siku na huduma imeendelea kufanyika. Na mimi huko kwenye kichaka na mapori niliokuwa, na kwenye hayo mapango na miamba na mabonde, lakini nilikuwa nikiwaangalia na kuwaona live. Na bila shaka mlibarikiwa na watumishi ambao walitumika hapa. Kama mmebarikiwa, piga makofi ya mwaka wa 2020. Yeah. Ndio, lazima upige makofi ya mwaka unaogawanyika 2020. Hallelujah. Kwa hiyo ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru sana mwanangu engineer, mwalimu engineer Gudula Kimushi ambaye alitumika hapa. Mungu ambariki sana. Sasa ameombwa na kanisa kuu Cathedral, kanisa la imani pale Mwanza, diocese ya Mwanza, na yuko pale kwa ajili ya huduma ya neno na seminar, na tunaendelea kumwombea. Mungu ambariki kule Mwanza. My God, my Lord. Lakini pia ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru sana mchungaji Mwambeta, mchungaji Yona Mwambeta, ambaye alifundisha hapa my impossible kuposibika. Ningeona makofi ya kuposibika hapa. Hallelujah. Na Mungu ambariki sana mchungaji Mwambeta, ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru kwa huduma hii takatifu. Lakini pia wapo watumishi ambao walikuwa wamesafiri kwa kihuduma na Mungu amewarudisha salama. Tunaye mwinjilisi Henry ambaye alikuwa kule kanisa la Pasiasi, usharika wa Pasiasi Mwanza, lakini pia ameenda Arusha kutumika, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake pia. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Samuel Sita, mchungaji ambaye ni mchungaji wa diocese ya Mwanza. Na mchungaji Sita ni mchungaji mwanafunzi, anasoma sasa hapa degree ya pili, master's degree, katika chuo chetu cha sayansi hapa, sayansi ya jamii hapa Kijitonyama, na kijografia, usharika wa Kijitonyama ndio unahudumia chuo cha sayansi ya jamii hapa. Kwa hiyo hii ndio chepo yao ya kuabudia wanafunzi wanapokuwa hapa. Lakini pia namshukuru, pamoja na kazi nyingi za darasani, lakini kila mara nilimuona akifanya maombi, akitoa baraka ya Haruni, na bila shaka watu wengi wamebarikiwa. Mchungaji Sita, Mungu akubariki sana. Tungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Yeye ni mchungaji kutoka Mwanza, alikuwa mkuu wa jimbo kule Ngudu Kwimba, na baadaye kanisa limemtuma kuja kusoma hapa mambo ya social work, master's degree ya social work, na tunamuombea Mungu amsaidie aweze kumaliza masomo yake. Na ninashukuru kwamba wengine wanakujaga hapa kama akipiga jinsi kwanza alivyo handsome, alafu akapiga t-shirt na jinsi akajichanganya hapo chuo cha sayansi ya jamii, nani angemjua kwamba alikuwa mkuu wa jimbo, alikuwa mchungaji au ni mchungaji? Lakini kwanza tunakupongeza kwa kulitafuta kanisa, kwa kufika kanisani na wengine wanajificha, lakini wewe umejitokeza. Bila shaka umejitafuta ukajipata kwamba wewe ni mchungaji. Mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tuna furaha kubwa sana kuwa pamoja naye hapa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake kama mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini moyo wangu unanyenyekea sana kumshukuru Mungu mno sana mno kabisa kwa ajili ya mwalimu aliyeko Zam, mwanangu mwalimu Emilian. Oh my God. Hallelujah. Alikuwa amalize Ijumaa, lakini dunia ikakata rufaa. Dunia nzima wakakata rufaa. Na kwa sababu mimi ndio jaji mkuu, nikaikubali rufaa kwamba aendelee tena katika wiki hii. Mwanangu mwalimu Emilian, umefanyika baraka sana, na ninakushukuru sana kwa kazi kubwa na ya baraka ambayo umefanya hapa. Na kwa kweli umeifikia dunia na watu wengi wamebarikiwa. Na ibada ya Ijumaa juzi
Nimeshuhudia na kupelekewa clip ya watu waliokuwa wanafunguliwa mizimu, miwasho, sio walikuwa wanapata matatizo gani. Nataka nikuambie watu wamefunguliwa Saudi Arabia, Yemen, Iraq, Kuwait, huko Arabuni huko. Mungu amewafungua watu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Emilian. Mungu akupe afya njema na baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Uendelee kukua ukipendeza Mungu na wanadamu kama Yesu alivyoendelea kukua. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Na kwa sababu hiyo ninanyenyekea sana kutangaza uwepo wa kitabu ambacho mwanangu ameandika, mwalimu Emilian, urejesho wa vitu, urejesho wa vilivyo katika ulimwengu wa roho, maarifa yatakayo kusaidia kurudisha vilivyoibiwa na adui kwenye ulimwengu wa roho. Mwalimu Emilian Katubayemo. Haleluya. Kwa naomba kutangaza kitabu hiki, nimekiombea na kukiweka wakfu, na ninajua ya kwamba kitakuwa kitabu cha baraka sana kwako. Kitabu kitapatikana pale nje mara baada ya ibada hii, utaendelea kupata hicho kitabu. Tunaendelea kukuombea na wale ambao walikosa kukipata wiki iliyopita, na wale ambao wako mikoani. Natumia fursa hii kutangaza uwepo wa kitabu hiki ambacho tayari tumekiombea na kukiweka wakfu. Na ninaomba tafadhali, nimekipitia, ni kitabu kizuri na chenye maarifa. Na unajua watu wangu hawaangamii, si mtu, watu hawaanga. Biblia inasema watu wangu hawaangamii kwa kukosa chakula au mavazi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndani ya hichi kitabu kina maarifa ambayo yatakuondoa kwenye maangamizi ya adui. Narudia tena kusema ni muhimu upate kitabu chenye kurasa chache na ambacho kinaweza kukuongezea maarifa katika maisha yetu ya kawaida. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Wangapi wana furaha kwa ajili ya utumishi ambao mtumishi wa Bwana ametumika katika madhabahu hii? Haleluya. Na sasa ninayo heshima kubwa kabisa na kunyenyekea mbele za Mungu kuwashukuru sana ndugu zetu wa mitambo, wale wanaorusha ibada hii, wapiga picha, wanaorusha kwa njia ya video, wale wa mitambo ya radio, mitambo ya television. Huwezi kujua umuhimu wa ibada hii ukiwa hapa, lakini unapokuwa nje unaona umuhimu wa hiyo ibada. Kwa hivyo ninawashukuru sana na naomba tuwapigie makofi mengi ya shangwe. Wanafanya kazi kubwa sana ya kuifikia dunia na kufika mahali ambako sisi tusingeweza kufika bila wao. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba ili utimize ndoto ulionayo lazima mtu mwingine aote. Kwa hiyo ndoto inatimia ndani ya ndoto ya mtu mwingine. Na utumishi wetu unatumika na kupatikana ndani ya watoto wa Mungu hawa ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Haya basi, na praise team wamefanya kazi kubwa ya kusifu na kuabudu. Mmeniangalia, sijawasahau. Nimewaacha kuwa wa mwisho kwa ajili ya umuhimu mlionao. Hebu tuwapigie makofi mengi ya shangwe ndugu zetu wa praise team. Na moyo wangu unanyenyekea sana kumleta kwenu mwalimu wa Zam jioni ya leo, mwalimu Emilian, kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh my God. Yako wapi makofi ya 2020 hapa? Leo nimevaa tu hii suti kwa bahati, kwa sababu nimesema angalau nitupiamo mara moja moja. Lakini kiukweli bado ninatembea na t-shirt yetu ya Statue Impossible, na nakala za t-shirt zinapatikana pale nje. Na ni muhimu sana wale ambao bado wanaulizia, hasa huko mikoani watu wanaulizia. Jamani, natangaza, naendelea kutangaza ya kwamba t-shirt za mwaka huu zilizobeba neno la kinabii zinapatikana pale nje. Na hakikisha ya kwamba unapata kwa ajili yako. Hata mimi niliko safiri huko kwenda kujitafuta, niliondoka na chachi. Na hata nitoe ushuhuda, kakutana na afande mmoja huko katikati ya mapori niliyokwenda kuomba huko katikati. Afande mmoja tumepotezana kama miaka mitano, anaitwa Afande Ole. Na afande akatukimbilia. Sasa dereva wetu alikuwa ame overspeed. Nataka kutoa tu kwa ushuhuda jamani. Eti wangapi wanataka kusikia? Mnapenda ushuhuda, mnapenda umbea.
Sasa dereva yetu alikuwa over speed na akashikwa na kamera akashuka. Maskari wakawa tayari pale wanataka kuzungumza naye. Wakati anazungumza naye sijui alipata wapi akili. Akamwambia jamani namshukuru Mungu sijaenda sana lakini hata hivyo gari yetu imefunikwa na damu ya Yesu. Niko na mchungaji Kimara. Wakaachana naye wakaja wote pale kwenye gari. Na alikuwa ame overspeed kwa 50.7 sio haikufika hata 51. Lakini walikuwa na usongo naye, walikuwa wanataka kushughulika naye. Sasa aliposema wakaamua wakaacha wakaja pale. Oh mchungaji, tumsifu Yesu Kristo. Hebu toke kwanza tupate picha ya WhatsApp kwanza. Nikatoka kwanza tukapata WhatsApp. Lakini wakaniambia nataka t-shirt za Start Your Impossible. Bahati nzuri kwenye gari yangu lilikuwa na chache. Walifurahi sana. Hata hivi sasa wananisikiliza. Walifurahi mno. Sasa wameokoka, badala ya faini wakabidi watuombe. Baba katika jina la Yesu safari hii tumishi wako afike salama. Just Start Your Impossible. Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa jamani. Piga makofi mengi. Sasa mimi nimeshuka kwenye gari, nimepiga t-shirt yangu na Start Your Impossible iko hapa. Kaniambia hizi t-shirt ni ile uliohubiri? Nikamwambia ndio. Kaniambia nakala chache. Kaniambia nakala chache za kuwatosha wote sina, lakini angalau wachache mtapata. Nikaingia kwenye begi langu, nikatoa Start Your Impossible, alafu nikapata na neema ya kuombewa. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikuambie t-shirt ziko pale, nani za kwetu za neno la kinabii ya mwaka huu, usikose kuvaa. Wako wapi watu ambao wananielewa? Alafu mpigie Jehova makofi mengi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Emilian. Hivi kwa mfano kama ni wewe una mtoto kwanza handsome kama hivi hapa unavyomuona. Alafu anampenda Mungu, anamtumikia Mungu. Alafu anatumika kwa kiwango cha dunia nzima kukata rufaa. Hivi angekuwa mtoto wako ungejisikiaje? Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kwa ajili yake. Hallelujah. Kwa kweli najisikia fahari sana kuwa pamoja naye. Na mahali alipo yeye sio lazima mimi niwepo, kwa sababu katika maisha ya religious economy ni kutumia vibaya rasilimali za ufalme wa mbinguni. Yaani hatuwezi kukaa mahali pamoja mimi yeye, hapo ni makosa makubwa, ni ufujaji wa rasilimali za ufalme wa mbingu. Dogo piga injili inayoeleweka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu mpigie Jehova makofi mengi. Hallelujah. Hayo makofi yatoshi kwa Bwana. Wangapi wana furaha ya kumuona baba siku ya leo? Inua mikono yako mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Wangapi walimisi Ijumaa? Eh? Aya ya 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 ya. Hallelujah! Baba tunakupenda. Na Ijumaa tulikumisi. Lakini Mungu unayemtumikia alikuwepo. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wiki hii. Na leo ni Jumatatu. Na kwa moyo mnyenyekevu niendelee kumshukuru mchungaji na baba yangu Dr. Eliona Kimaro. Na kwa ambao hawafahamu, ni rahisi kuona tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji. Ni rahisi kuzungumza chochote wanachoweza. Lakini tunajua mahali tulikotoka. Na tunajua mahali namna tulivyokuwa. Mke wangu yuko hapa ni shahidi. Hebu mke wangu nyosha mkono mahali uliko. Amen. Mke wangu ni shahidi. Tulikuwa tunaishi maisha magumu. Na nakumbuka kwa mwaka nikiweza kumnunulia nguo ni kitenge kimoja, na hapo nimejitahidi kwa mwaka mzima. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kukanyaga Kijitonyama, nina uwezo kwanza wa kuvaa suti kila siku. Lakini si tu hivyo, nina uwezo wa kumbadilishia mavazi kila siku. Na kwa nini nazungumza hivi? Sizungumzi hivi ili kujidai, lakini ni kuonesha kwamba Mungu anapomuinua mtu aliyebeba majibu kwa ajili yako, lazima umthamini na lazima utambue
alichofanya kwenye maisha yako. Kwa sababu baba niruhusu niseme na hili jambo tu kwa dakika chache. Nizungumze jambo hili. Wakati nakuja hapa Kijitonyama mwaka jana, nilikuwa nimetoka kwenye mikono ya watu unahubiri, wanakuambia hivi umehubiri nini? Yaani tumekusikiliza kuanzia unaanza mpaka unamaliza, hatujaelewa unachosema. Lakini nilipokanyaga hapa, nimekuja na hayo maneno ndani ya moyo wangu, ni madhabahu ya dunia nzima. Nilipohubiri kwa mara ya kwanza, mchungaji akaniambia, "Dogo, umefanya wonders." Nilishangaa sana. Na mahubiri ya mkesha aliyohubiri alituonesha mfano yule dogo ambaye alikuwa anavunja kila kitu. Na akapiga mara ya kwanza, mara ya pili akashindwa, akaanza kulia. Wale wenzake wamwambia, "Unaweza, unaweza, unaweza." Akapata hasira, akapiga ule ubao ukavunjika. Alichokihubiri mkesha ndicho anachokiishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona tunazungumza namna hii, sio kwa sababu tunataka tu kumsifia, lakini ni kwa sababu anachokihubiri amekiishi. Mungu akubariki sana baba. Umetufanya leo tuna ujasiri wa kusimama mahali kwamba tunaweza, kwa sababu umetutia moyo kwamba tunaweza. Mungu akubariki sana, tunakuombea na Mungu akupe maisha marefu. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yake. Na wote mnaotusikiliza, ukifanya vizuri kazi zako zitafanya watu wakusifie. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Na kama kazi yako ni kuua ndoto za wengine, uwe na uhakika hatutakusifia. Hebu weka mkono namna hii. Basi tusipoteze muda, muda yetu umeenda. Na tunaendelea na somo letu ambalo linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na katika wiki hii Mungu ametupa kuanza kipengele kidogo ambacho kinasema msaada wa Mungu katika kutatua matatizo ya kiuchumi katika msimu wako mpya. Na pale mwishoni tutakuwa na maombi ya dakika chache hivi, lakini nguvu za Mungu zitawashukia watu. Na wakati tunaimba ule wimbo kwamba tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, wakati naimba machozi yalinitoka ghafla. Na wakati nikiwa naimba nimenyanyua mikono, nikiwa nimesimama pale, nikaona ngazi ikishuka. Na kwenye ile ngazi nikaona malaika wakipanda na kushuka. Na kwa sababu nimesoma Biblia naelewa, nikajua ni habari ya kwenye kitabu cha Mwanzo, habari za Yakobo. Kwake ilikuwa ni msimu mpya, anamkimbia ndugu yake anataka kumuua. Na akawa anakimbia kwa mjomba wake Laban. Alipofika pale mahali akalala, Biblia inasema aliota ndoto, akaona ngazi na malaika wakipanda na kushuka. Na kuanzia saa hiyo maisha yake yalibadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipoona kitu cha namna hiyo, Mungu akanisemesha katika mwaka huu kuna nguvu za Mungu ambazo Mungu ataziachilia juu ya watu kwa ajili ya kubadilisha maisha yao kabisa. Kwa ajili ya kubadilisha maisha yao kabisa. Na tungekuwa na muda ningefanya zoezi hapa ungeona. Kwa sababu nilikwambia mwaka uliokubaliwa na ni mwaka ambao Mungu ametuambia tuanze yale mambo yaliyoshindikana. Nikakwambia ni mwaka ambao Mungu anaachilia nguvu zake na uweza wake kwa ajili ya kutusaidia kufanya yale mambo ambayo kibinadamu yalionekana hayawezekani. Kwa hiyo katika wiki hii tutakuwa tukishughulikia kitu cha uchumi na kitu cha afya. Na Mungu yuko tayari kutuhudumia. Na nilikueleza unapokuja katika wiki hizi, unapokanyaga tu ardhi hii, usitazame umati wa watu ulioko hapa. Jiconnect wewe na madhabahu, wewe na Mungu. Na ukija kwa staili hiyo, Mungu atakuhudumia kwa namna ambayo huu mwaka utaandika kabisa kwenye diary. Ni mwaka wa kihistoria. Ni mwaka wa kihistoria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale mwishoni, jiandae kabisa marumu. Mungu atatutembelea. Na kuna watu ambao watakutana na Mungu leo. Na historia za maisha yao, hasa kwenye eneo la uchumi na eneo la magonjwa, wataandika historia kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Isaya sura ya 61 ule mstari
wa kwanza na ule wa pili, kitabu cha Isaya sura ile ya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Alafu tuende kwenye kile kitabu cha Luka, ile sura ya kwanza ule mstari wa 34 mpaka ule wa 38. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 34 mpaka ule wa 38, anasema hivi: Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume. Na asubuhi nikakueleza hii ni habari ya binti ambaye alikuwa ni bikra, ambaye alikuwa hajaolewa kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo malaika alimtokea akampa habari ya kwamba utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nina uhakika wakati malaika anamsemesha ni kama vile baba yetu au mbeba maono wa huduma hii alivyopewa neno la kinabii mwaka huu, na akaja kutusemesha ya kwamba start your impossible, just do it. Nina uhakika kuna watu kama Mariamu ambao walijitazama mazingira ya maisha yao, maisha yao walionayo, na wanapotangaziwa kwamba my impossible yataposibika, nina uhakika walimshangaa kama Mariamu alivyomshangaa malaika. Kwa sababu unaona Mariamu akimwambia litakuwaje neno hili, maana simjui mume. Na kuna mwingine ulipotangaziwa kwamba start your impossible, inawezekana ndani ya moyo wako ulijiuliza litakuwaje neno hili, maana hakuna mazingira yoyote ambayo yananitia moyo kwamba li impossible langu linaweza likapossibika. Litakuwaje neno hili? Mariamu anaendelea kusema kwenye ule mstari wa 35, malaika anamjibu. Biblia inasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake. Hebu sema na nguvu zake. Sema kwa sauti na nguvu zake. Ongeza tena sauti, sema na nguvu zake. Alafu cheka anachosema. Anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Alafu anasema kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Hebu sema katika uzee wake. Na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ukisoma ni habari za watu wawili, angalau kidogo Mariamu alivyosemeshwa hakuwa na impossible gumu sana, lakini Elizabeth Biblia inasema alikuwa ni mzee. Na tunafahamu mwanamke kuna umri fulani anafika anakuwa hawezi tena kuzaa. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni impossible plus impossible plus impossible plus impossible, kwa sababu alikuwa ni mzee. Kwa hiyo wakati malaika anamwambia Mariamu ya kwamba, Mariamu, ninajua kwa jinsi ya kibinadamu hujawahi kusikia kwamba mwanamke anazaa bila kukutana na mwanaume, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na aliposemeshwa namna hiyo, ndani yake ikawa ni impossible ambayo huwezi kueleza. Sasa cheki kitu malaika anamwambia. Anamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa lugha nyingine, kuanzia wiki iliyopita na wiki hii, tunapokuwa tunajiconnect na madhabahu,
ili nguvu za Mungu ziweze kutushukia. Ni kwa ajili ya kutusaidia kufanya yale mambo ambayo yalishindikana kufanyika, ambayo ni impossible. Maana yake nguvu za Mungu zinapokujilia juu yako kama kivuli, zinakusaidia kufanya yale mambo ambayo kwa nguvu zako za kibinadamu uliona hayawezekani. Maana yake nguvu za Mungu zinapokufunika kama kivuli, kwa lugha nyingine haufanyi wewe yale impossible, ila zile nguvu za Mungu zilizokufunika ndizo ambazo zinafanya kwa ajili yako. Na ndio maana Biblia inasema si kwa uweza wetu, si kwa nguvu, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo unapokuja hapa katika mwaka huu na katika wiki hizi, na engineer alitutangazia kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi wa kimaombi. Kwa hiyo unapokuja katika mwezi huu kwenye hima za bao, njoo kwa mkao wa kutamani kukutana na Mungu ili akupe nguvu zake zitakazokusaidia kufanya the impossible lako lipossible katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo unaona, na Elizabeth ambaye alikuwa ni mzee, ambaye alikuwa na the impossible, Biblia inasema Mungu anamwambia Mariamu ni mwezi wa sita, yule ambaye alikuwa ni mzee ana mtoto wa kiume, sasa ni miezi sita tumboni. Kwa yule aliyekuwa mzee atazaa, yule ambaye aliitwa tasa ataitwa mama wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Na katika mwaka uliokubaliwa my impossible lazima yanapossibleka. Sio kwa sababu una nguvu za kuyapossibisha, a, nguvu za Mungu zinakufunika kama kivuli kwa ajili ya kukusaidia hayo my impossible kupossibleka. Wangapi wanatamani nguvu za Bwana hapa? Wangapi wanatamani nguvu za Bwana hapa? Karabasa karabashata. Kwa hiyo pale mwishoni tutaomba tena na nguvu za Mungu zitatufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi nilikusomea kwenye kile kitabu cha Isaya sura 61 ule mstari wa kwanza, na nikakutajia mambo matatu yaliyoko pale. Kama haukuwepo andika, nilikutajia mambo matatu. Na jambo la kwanza anasema ni kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa sababu ukisoma pale kwa kutafakari utaelewa vitu ambavyo nakusemesha leo. Kwa sababu anasema hivi ya kwamba roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Manake wako waliovunjika moyo. Halafu anasema na kuwatangazia mateka uhuru wao. Manake wako waliotekwa. Lakini pia anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo wakati nasoma nikaona mambo matatu ambayo wiki iliyopita hatukuyatazama. Jambo la kwanza ni anaposema kuwaganga waliovunjika moyo. Na jambo la pili kuwatangazia mateka uhuru wao. Na jambo la tatu hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na asubuhi nikakueleza ya kwamba Biblia haijasema ni kitu gani kilichotokea kwao mpaka kikapelekea wakavunjika moyo. Biblia haijasema. Lakini Biblia inasema na kuwaganga moyo waliovunjika moyo. Lakini hasemi kilichosababisha wakavunjika moyo. Na jambo lingine pia anasema na kutangazia mateka uhuru wao. Lakini hasemi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetekwa. Hasemi ni kitu gani kilikuwa kimeshikiliwa. Hasemi. Lakini anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Na cha tatu anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na hajasema ni eneo gani kwenye maisha yao lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo ni kazi yako kutafakari, na katika wiki tutapita hatua kwa hatua kuangalia jambo moja baada ya jingine, na tutakuwa tukiomba juu ya uchumi na afya, na hakika Mungu atatuhudumia. Na kabla sijaendelea katika haya mambo matatu, asubuhi tuliangalia makundi manne. Na naomba mtumishi kama uko na ile michoro niandalie hapo ili niweze ipo, eh? Amen. Tuliangalia kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wanatamani kufika katika level fulani za kiuchumi na kimaisha. Lakini kuna roho za giza zinawazuia. Na najua uko hapa
ungetamani kupiga hatua fulani ya kiuchumi, ungetamani kufika mahali fulani, lakini kuna roho ambazo zinakuzuia kwa namna ambavyo hata wewe mwenyewe hujui. Na kabla sijakuonesha huo mcholo, angalia kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 38 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Ayubu 38 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11, alafu nikikuonesha mcholo ndipo utaelewa vizuri. Ayubu 38 ule mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema hivi: nilipofanya wingu kuwa kama vazi lake, na giza zito kuwa nguo yake ya kufungia, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema. Hebu tusome mstari wa 11 kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Nikasema, utafika mpaka hapa lakini hutapita. Tuseme tena kwa sauti. Nikasema, utafika mpaka hapa lakini hautafanyeje? Lakini hautafanyeje? Ehe. Anasema, na hata mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nitaka uone huo mstari, anasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Manake kuna roho ambazo zitakufuatilia. Hawana shida, anzisha biashara, hawana shida. Hawana shida, anza kufuga. Hawana shida, pata kazi. Hawana shida, fungua miradi kwa jinsi unavyoweza. Lakini utafika mpaka hapa lakini hutapita. Bwana Yesu asifiwe. Tutakiane amani namna hii. Hebu naomba sasa ule mcholo. Naomba ule mcholo. Mcholo namba moja. Nataka tutazame huu mcholo. Unaona huyu ndugu, unaona mbele yake, unaona kuna kama magorofa, kuna nyumba, kuna miti. Kwa lugha ya kawaida tunaweza tukasema anaiona Kanani yake au Edeni yake. Na unaona yuko kwenye motion. Ni kama vile kuna mahali anaenda. Lakini ukiangalia hapo nyuma, unaona kuna mkono ambao haueleweki eleweki hivi. Na ukiuangalia unaelewa kabisa kwamba ni kama vile ile roho la kichawi hivi ambalo limekamata mguu wake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo angetamani kwenda lakini hawezi kwenda. Kwa sababu kuna ile roho ambalo limemkamata. Kwa hiyo anajikuta anapiga mactime. Miaka nenda rudi yuko pale pale. Kuna ile roho limemshikilia. Lakini mbele yake kuna Kanani yake anaiona. Kuna Edeni yake anaiona. Kuna miujiza, kuna baraka anaziona. Lakini akitaka kwenda, kuna ambacho kinamzuia. Hata yeye hana maelezo maalum. Anashangaa haendi. Anashangaa yuko pale pale. Anashangaa kila kienda anastaki pale pale. Kila kianzisha jambo linakufa pale pale. Kila kifungua biashara inakufa. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa hatua zako. Ndio maana Biblia inasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Tupungiane mkono namna hii. Karabasa koroboshata. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wangetamani kufika mahali. Na ndio maana unaona huyo ndugu hajashikwa wakati amesimama wima. Ameshaanza hatua. Tunaenda sawa? Maana yake kuna mahali angetamani kufika. Lakini katika ulimwengu wa roho ameshikiliwa. Na kuna watu ambao tuko hapa, inawezekana uchumi wako umeshikiliwa. Inawezekana maisha yako yameshikiliwa. Kuna mahali ambako ungetamani kwenda. Oh, ashukuriwe Bwana ambaye ametupa neno la kinabii katika mwaka huu ya kwamba start to impossible, na nguvu za aliye juu zitakufunika kwa ajili ya kupambana na kila ambacho kimezuia impossible lako kupasibika katika miaka mingine. Oh, upako wa Bwana utakusaidia, na kila roho ambayo imekushikilia uwe na uhakika itaachia. Washindi wanaonielewa wangepiga kelele, hebu sema achia. Sasa anayesema achia, huyo ujue ameshikiliwa na lile limkono lile. Hebu sema achia. Achia. Sema achia. Achia. Na wakituuliza kwa nini tunasema achia, wakituuliza watangazie ya kwamba huu ni mwaka uliokubaliwa. Impossible yangu inapossibika. Impossible yangu inapossibika. Impossible yangu. Wangapi wananielewa hapa ambao wana haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe na uhakika katika mwaka huu Mungu yuko serious.
yawe ni maroho ya kifamilia, hayatazuia impossible yako kuposibika. Hayaya, yawe ni maroho ya maadui zako, hayatazuia impossible yako kuposibika. By power, by force, impossible yako mwaka huu. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wanasema ya kwamba sitazuiliwa tena, sitazuiliwa tena? Hebu piga kelele, sema sitazuiliwa tena. Wako wapi watu ambao wanasema sitazuiliwa mwaka huu, sitazuiliwa? Wangapi wanasema ya kwamba na pression nikianzisha hatua hakuna cha kunizuia? Yawe ni maroho ya familia, hayawezi kuzuia. Yawe ni maroho ya wachawi, hayawezi. Karaba sana uraba shata. Wangapi wanasema ya kwamba mwaka huu my impossible yana post? Hebu piga kelele, sema my impossible yana posibika. Ayayayayayayaya, nasema pokea. Wakikuuliza waambie ni mwaka uliokubaliwa. Hebu sema ni mwaka uliokubaliwa. Sema kwa sauti, ni mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na kuna watu tukisema namna hii wanafikiri kama vile labda tunatania au tunaigiza. Unajua, hii ni huduma yangu ya kwanza kwa mwaka huu. Na kabla sijaanza huduma nilikuwa na maombi. Na nikaa na tafakari, naendelea kuomba, namuuliza Mungu, kwa nini huu ufunuo umekuja mwaka huu? Start your impossible. Alafu nikaa najiuliza vitu vingi. Ghafla Mungu akaniambia ni mwaka uliokubaliwa. Na katika mwaka uliokubaliwa, yale mambo yaliokuwa yameshindikana, kuna nguvu za Mungu ambazo zitashuka juu yako kwa ajili ya kukusaidia ili yale yaliyoshindikana yawezekane katika mwaka huu. Na nikatafakari, nikajiuliza, kwa nini mwaka huu? Kwa sababu 2020 ni mwaka ambao unagawanyika bila baki. Wale waliokimbia hisabati hawajaelewa. Mimi ni mwalimu wa mathematics. 2020 unaigawanya kwa mbili bila fanyaje? Manake mwaka huu kuna upako, ukianzisha jambo mchungaji, hali utazuiliwa mpaka limeisha. Wangapi wananielewa hapa? Ukianzisha ujenzi mwaka huu mpaka unaezeka, mpaka unafanya finishing na umeingia ndani yake. Kwa sababu ni 2020, start your impossible. Hebu mtikise jirani yako, mwambie start your impossible. Mwambie kuna upako wa kufanya jambo na kuisha, halitabaki tena. Washindi wangemshangilia Bwana hapa, wanaonielewa. Karabasha karabasandarabako. Na nguvu za Mungu ziko hapa. Andika kundi la pili kama haukuwekwa asubuhi. Kundi la pili ni kundi la watu ambao tayari kuna kiwango fulani wanacho cha kiuchumi na kimaisha, lakini wanatamani kusogea tena kiuchumi na kimaisha. Hawasogei kutokana na roho za giza zinazowazuia. Najua unayo biashara ya kwanza, ungetamani kufungua ya pili. Najua unayo nyumba ya kwanza, ungetamani kujenga ya pili. Najua unacho kitu cha kwanza, ungetamani kupata cha pili. Lakini kila ukipiga hatua, kuna maroho yanakuzuia. Unajikuta umebaki na kile kile kimoja. Umebaki na kile kile kimoja. Tunaomba ule mchoro namba mbili. Tuone hapo. Ule mchoro namba mbili. Angalia mchoro namba mbili. Unaona huyu ndugu ana kanyumba kazuri, eh? Kama kanyumba ka mchungaji sita ka kwanza. Kanyumba kazuri kabisa. Lakini shida yake ni kwamba anacho kitu cha kwanza. Unaona kile ni kitu cha pili anaanza kujenga. Lakini kila kijenga, unaona pale kuna msingi unabomoka. Unabomoka. Huku ameshajenga, ameenda tena kujenga kule, huku kuna bomoka. Kwa hiyo akitoka kule tena kuja kujenga huku, kule kuna bomoka. Kwa hiyo shida yake ni kwamba anacho kitu cha kwanza. Lakini kila kianzisha cha pili kinavunjika, kinaharibika, kinaishia njiani. Na kama unafikiri natania, ngoja niulize swali hapa. Wangapi ambao tuna kitu cha kwanza
popote pale kwenye eneo lolote lile na ungetamani kupata kitu cha pili lakini imeshindikana, nyosha mkono wako juu. Maona karibia wote. Unacho kitu cha kwanza lakini ungetamani kupata kitu cha pili. Kila ukipambana inashindikana. Kila ukipambana inashindikana. Unayo nyumba ya kwanza ungetamani kujenga ya pili inashindikana. Unayo biashara ya kwanza ungetamani kufungua biashara inashindikana. Unacho kiwanja kimoja ungetamani kununua kingine inashindikana. Unacho kiwanja ungetamani kujenga, na kuna mtu ambaye unanisikiliza hapa au kwa njia ya redio au kwa njia ya television, umenunua kiwanja lakini ugomvi wako ni kujenga. Ugomvi wako ni kujenga. Kila ukitaka kujenga kuna mapambano ambayo yanatokea na unajikuta umeshindwa, unasema nitaanza tena mwaka unaokuja. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametutangazia ya kwamba mwaka huu hata kama una kitu cha kwanza, Mungu atakupa na cha pili, atakupa na cha tatu, atakupa na cha nne. Sijajua Mungu anazungumza na nani, lakini kuna watu ambao wako hapa, una kiwanja ni mwaka wako wa kujenga katika jina la Yesu. Umeshajenga ni mwaka wako wa kufanya finishing na kufungua nyumba yako, na tena utamuita mchungaji na sisi tutamsindikiza kufungua nyumba yako na kuingia kwa mara ya kwanza. Wako wapi ambao wanasema lazima nipate kitu cha pili? Wangapi wanasema hapa ya kwamba lazima nipate kitu cha pili hapa? Washindi wangesema amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na mimi nakuombea mwaka huu ukapata kitu cha pili tena. Ukapata kitu cha pili tena. Kwa jina wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea hapa? Ayayayayaya. Sijajua watu kama wanaelewa. Ninakutangazia leo, kama una kitu cha kwanza, Bwana akupe cha pili. Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie unaelewa. Watikise wanne watano, waambie unaelewa. Nimeshindwa kukaa pale kwenye kiti kwa sababu ya umuhimu wa hiyo pointi. Yupo mwanamke mmoja anaitwa Hana. Yes. Alienda hekaluni. Mungu akaomba mara ya kwanza, akakutana na kuhani. Kuhani akamwambia nenda ukapewe haja ya moyo wako, pokea. Akaenda akapata Samueli. Ilimgharimu miaka 15 bila kupata mtoto wa pili. Siku moja akaja tena hekaluni. Alipofika, Samueli ameshakuwa kijana. Akamwambia Eli, this is my mama. Eli akamwambia, ehe, mama habari za kwako, una watoto wangapi baada ya huyu? Asema sijawahi hata kupata kichefuchefu cha maharage. Eli akamwambia hii si sawa. Eli akasimama kwenye madhabahu kama hii, akamwambia Hana, Samueli unaye. Sasa enenda ukapate wadogo zake Samueli. Kwa sababu unaweza ukasikia mwalimu akifundisha hapa na usielewe theologically. Acha mimi msikia nikwambie. Miaka 15 hakuwahi kupata wadogo zake. Lakini mtumishi wa Bwana akamwambia uende ukapate baada ya huyu aliyeazimiwa kwa Bwana. Biblia inasema Hana alipoondoka kwenye hiyo nyumba, alienda alipotoka kwenye hilo hekalu, baada ya kuachana na mchungaji Eli, alienda kuzaa watoto wengine watano. Akaenda akapata wadogo zake Samueli, akapata wavulana watatu na wasichana wawili. Kwa maana nyingine kweli, unaweza ukaanza jambo ukapata lile lile la kwanza, na kumbe kuna mambo mengine matano zaidi yako mbele yako. Kwa neno la unabii kwenye madhabahu hii, ninakutangazia wadogo zake Samueli. Wako wapi watu ambao wanapokea hapa? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie pokea wadogo zake Samueli. Pokea wadogo zake Samueli. Pokea wadogo zake Samueli. Pokea wadogo zake Samueli. Kama umejenga, nenda kajenge tena. Kama umesoma, nenda kafanye na masters na PhD. Sijawaona washindi hapa wangepiga vikelekele vya shangwe.
Jehovah aende akakuongeze kwa jina la Yesu. Jehovah aende akakuongeze kwa jina la Yesu. Kaskazini ukaongezeke, mashariki ukaongezeke, magharibi ukaongezeke. Pige Jehovah vikelekele. Wako wapi watu waliofurugwa? Hallelujah! Hallelujah! Washindi wangemshangilia Bwana. Nataka kuona kina Mariamu hapa ambao wanasema ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema. Na iwe kwa wako wapi watu ambao wanaosema ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema. Rabashakaraba karaba sanda. Wangeanza kumshukuru Bwana. Akina Mariamu walioko hapa wangeanza kumshukuru Bwana. Karaba shata karaba shanda. Hebu anza kumshukuru Bwana, mwambie na iwe kwangu kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Raba karabasa o ribo sanda karabako orobo shata karobori andarabasa o ribo shata karobori andarabasa robo koria rapako karabashanda. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, mwambie na iwe kwangu kama ulivyosema, kama ulivyosema. Rabashanda, watu wanapokea, watu wanapokea. Upako, upako, upako unapita juu yako, watu wanapokea. Karabashanda, endelea, endelea, endelea. Wewe na Mungu usimwangalie jirani yako. Rabashaka raba o ribo shanda. Endelea, chochea, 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 chochea. Haya, chochea, haya, chochea. Upako, upako unapita. Neema ya Bwana inapita, inapita, inapita. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea. Bado wewe, bado wewe. Haya, chochea, haya, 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 haya. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Yes. Something is happening. Nilikuambia nguvu za Bwana zitashuka. Wako watu kama kina Mariamu hapa ambao hawajui itakuwaje. Lakini malaika alimwambia, nguvu za aliye juu zitakufunika. Na mimi naachilia hizo nguvu zikufunike kama kivuli. Zikufunike kama kivuli. Hiyo nguvu inaanza kupita. Hiyo nguvu inaanza kupita. Inakufunika kama kivuli. Inakufunika kama kivuli. Wako watu ambao hawatazuia. Wako watu ambao hawatazuia. Wako watu ambao hawatazuia. Hawatazuia. Ndio. Upako, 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 upako. Upite juu yako. Karabashata. Achilia, achilia, achilia. Achilia, achilia. Ndio, tayari nguvu inapita. Inapita, inapita. Kuna watu ambao hawatazuia. Hawatazuia. Haya inapita. Haya inapita. Achilia, achilia, achilia. Achilia, achilia, achilia. Raba korobosika. Karabashanda. Oh! Riba shaka. Karaba koria. Orobosanda. Oh! Ribo sikiria. Karaba sindo. Orobosata. Orobo koria. Kanda rabako. Oribosa. Karianda rabasira. Achilia, achilia, achilia. Achilia, achilia. Achilia, achilia. Oh, Bwana. Ameona unyonge wa mjakazi wake. Ameona kilio chako. Ameona ulivyozalauliwa. Ameona ulivyotemewa mate. Ameona unyonge wako. Ameona unyonge wako. Naye ameshuka sasa. Oh, kuanzia leo vizazi vyote watakuita mbarikiwa. Karaba sana. Orobo sana. Karobo koria. Upako unapita. Upako unapita. Upako unapita juu ya watu. Wako watu wanapokea. Wako watu wanapokea. Wako watu wanapokea. Haya, haya. Wako watu wanapokea. Wako watu wanapokea. Karaba saka. Karaba sana. Oraba sika. Haya, chochea. Haya, chochea. Haya, chochea. Kuna jambo kwenye uchumi wako. Linazaliwa. Linazaliwa. Oh! Ile miradi iliyokufa, Bwana anaifufua tena. Anaifufua tena. Oh, ribo sana. Na anasema ya kwamba Lazaro toka nje. Lazaro
toka nje kampuni ya huyo baba, toka nje kampuni ya huyo mama, oh toka nje kazi ya huyo mama, oh toka nje. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karabashana rabakorobo karabashira oreboshika karabashana oreboshata roboshanda oh ripako karapako rapako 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 rapako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nguvu za Mungu tayari ziko hapa, tayari ziko hapa. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Riboshaka riboshaka riboshaka. Haya chochea, haya chochea, chochea chochea. Bio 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 bio. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Uchumi uliokufa, uchumi uliokufa. Bwana anaingilia kati, anaingilia kati. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Yes, inua tu mikono yako. Ndio, ndio. Yes, ni mwaka uliokubaliwa. Sijajua kwa ajili ya nani, lakini hili neno halijaja bure, halijaja bure. Ya kwamba maimpossible yako lazima mwaka uyapossibike, na hautayapossibisha kwa nguvu yako. Kuna nguvu ya Bwana ambaye itaenda pamoja na wewe. Na mimi natamka sasa, nyanyua mikono yako juu, nitahesabu mpaka tatu, halafu utasema asante Yesu, na hiyo nguvu ya Bwana itapita juu yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, asante Yesu, asante. Endelea, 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 endelea. Sema, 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 sema tu hayo maneno, sema tu hayo maneno, sema raba korobo. Chochea, endelea, endelea, endelea. Kanda rabako, kanda rabasa, rika rabako, oh, robo korianda, kanda rabako. Endelea, sema hayo maneno, oh robo sanda, oh robo koria. Hiyo nguvu ya Bwana inapita juu yako, inapita juu yako. Endelea, sema, sema hayo maneno, sema, sema. Usimwangalie jirani yako, wewe sema hayo maneno, yatamke, sema asante Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana inaenda paka kwenye uchumi wako na kwenye vyanzo vya uchumi wako, kwenye vyanzo vya uchumi wako, kwenye vyanzo vya uchumi wako. Rapa korobo karabasa, chochea, chochea. Haya, haya, chochea, ndio. Haya, haya. Jesus, Jesus. Jehovah, asante kwa sababu ya watoto wako jioni ya leo. Kila aina ya masalia ya utasa yaliyokuwa ameshikilia mikono hii, ndivyo ambavyo anaachiwa jioni ya leo. Hakuna laana inayobaki, hakuna utasa unaobaki. Baba, ninaachilia damu ya Yesu ipite kwenye hiyo mikono, roho la uharibifu kwenye hii mikono. Kile kitu ambacho kila wakifanya kinaharibikia kwenye mikono hii, Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya thamani, hiyo damu inenayo mema, hiyo damu ya Yesu ikapenye ndani yao, hiyo mikono ikaoshe kwa damu ya Yesu. Kila aina ya utasa kwenye mikono, roho ya uharibifu kwenye hii mikono, achia tangu sasa, toka, achia. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua yes, mikono yako juu. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani. Ninaibisha hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ipite kwenye hii mikono. Roho ya uharibifu ulioko ndani ya hii mikono, unayeleta utasa na jangwa na ukame na ukaufu kwenye maisha ya wana wa Mungu, toka. Ukiona mikono yako inatetemesha, wala usiogope. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita. Yes. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita. Yes. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita. Yes. Roho ya utasa inaachia. Inatoka. Roho ya jangwa inaachia. Roho ya ukame inatoka. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Toka. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kila aina ya tambiko ambalo mikono yako ilioshwa na maroho ya kisirani, kila aina ya mavitu yaliyofanyika ya kichawi, yakafunga kazi ya mikono yako, toka, achia,
tangu sasa vitambaa vya sanda vinakatika, vitambaa vya sanda vinakatika, kamba za mikatale zinakatika, kamba za mauti zinakatika, kamba za mauti, achia, achia hiyo mikono. Yes. Ndio, ndio, toka, ndio, toka, ndio, toka, ndio. Yes. Kuna moto unapita kwenye mikono jina la Yesu. Ndio. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kamba za mikatale zilizokuwa zimefunga hiyo mikono na achilia damu ya Yesu. Yes. Fire in the name of Jesus. Fire. Moto wa Bwana. Moto unapita. Moto wa Bwana. Fire. Moto wa Bwana. Paka kule nje. Fire. Paka kwenye TV. Fire. Kwenye radio. Kila mahali. Huo moto wa Jehova. Ndio. Huo moto wa Bwana unatembea. Unapita. Roho ya kisirani kilichoshikiliwa. Inatoka. I can my life. Inatoka. Yenye watu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna watu hapa. Ndio. Waliwahi kutoa pesa mahali, waliwahi kutoa zawadi mahali. Mm. Waliwahi kupewa kitu wakapokea. Na ikawa sababu ya ukomo wa kuendelea mbele kufanya vitu vingine. Inua mikono yako juu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Ninainua mikono hii juu. Na damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe inifunike tangu sasa. Kila aina ya maroho ya kichawi na kamba za mauti zilizokuwa zimefunga mikono hii, ikiwa kuna kitu nilichopokea au nilichotoa au kwa kusalimiana au vyovyote vile, kazi ya mikono yangu ikafungwa tangu leo. Ninavunja agano la mateso, roho ya madeni, roho la ufukara, roho la utasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu. Kwenye mikono yako. Kwenye mikono yako. Itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu. Wewe ita damu ya Yesu. Kwenye mikono yako. Kwenye mikono yako. Ndio damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. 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 Ndio damu ya Yesu inapita. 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 Taraba shaka. Oh, mikono iliyofungwa inafunguliwa sasa, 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 sasa. Damu ya Yesu inapita. Hizo, hizo lana, hayo maroho ya utasa, chochote ambacho adui alikuwa amekiweka, akaweka mpaka ya kwamba hatutakwenda zaidi. Kila kamba za nira, kila kamba ya mauti, kila mpaka uliokuwa umewekwa, tunavunja hiyo roho ya lana. Achia kamba za mauti, achia mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kifedha, mipaka ya kimawazo, mipaka ya kibali. Achia, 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 achia. Yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Hayo maroho yanaachia. Hayo maroho yanaachia. Yanaachia mikono yako. Yanaachia. Dai, dai. Pambana, pambana. Ni mwaka uliokubaliwa. Impossible yako inaposhibika, na kuna msaada wa Bwana kwa ajili yako. Hautapambana mwenyewe. Bwana atapambana kwa ajili yako. Lakini anasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo ambayo haujawahi kuyaona, utayaona mwaka huu. Mambo ambayo haujawahi kuyafanya, utayafanya mwaka huu. Pambana, pambana. Hayo maroho yanaachia, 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 yanaachia. Rapakosha karabasa orababase yeketerebo yekeriabo yakariamando riba yake yandarabase oribos riboshata karababataria yakariamando yakandaraba yandariabasa rikashanda kariabababa yakariandaraba yandariabasa. Oh, nisha yako, nisha yako, nisha yako, nisha yako, nisha yako. Magonjwa ya kipepo yanatoka, yanatoka. Mauvimbe yanatoka, yanatoka. Endelea pambana, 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 pambana. Kwa jina la Yesu, makansa, magonjwa, uvimbe wa kila namna, ndivyo unavyoyeyuka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna jambo ambalo linabaki ndani yako. Kila pando asilo lipanda baba yetu linang'olewa hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kila crown ya malkia wa kuzimu uliovalishwa, kila aina maski za kipepo ulizovalishwa, ndivyo unavyovuliwa. Vitu vilivyoibiwa, fedha zilizowekwa katika dari, katika pembe za dari, fedha zilizogongomezwa na misumari na nira, katika miti mibichi na miti mikavu, na katika miti tasa isiyozaa, mahali ambako uliapiziwa kwamba hutavuka tena, mahali ambako umewekwa kwenye maporomoko ya maji, mahali ambako umewekwa kwenye uharibifu na mafuriko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unazokombolewa, kwa damu ya Yesu unazofunguliwa, kwa damu ya Yesu unazokombolewa, kwa damu ya Yesu unazofunguliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumalizie la mwisho. Inua mikono juu, tumalizie la mwisho hapa. Tumalizie la mwisho. Nataka tuombe afya, magonjwa. Na una mtu ambaye anaumwa hapa, simama na imani. Wiki hii tutaona na vilema wakitembea, mauvimbe yakitoka, watu wakiponywa magonjwa, makansa yatapona. Nyenyua mikono yako juu kabisa, maanisha funika macho yako. Na kama unaomba kwa ajili ya jirani yako au ndugu yako, mtaje leo kwenye hima zabao. Sema ee Bwana Yesu, sema kwa sauti ee Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ee Bwana, mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa wa mimi kupona, wa mimi kupona. Leo, sema leo, kila ugonjwa iwe ni wa kutengeneza, leo toka, toka. Sema toka, sema toka. Achia, achia. Sema leo, sema leo, sema leo. Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ewe uvimbe, toka, yeyuka. Ewe kansa, toka. Sema toka, sema toka. Ewe ukilema, ewe ukichaa, toka, toka, toka. Sema toka, sema toka, sema toka, sema toka, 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 toka. Haya, kemea, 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 kemea. Haya, kemea, kemea, kemea. Haya, kemea, kemea, kemea. Chochea, chochea, kemea, kemea. Raba korobo, karaba shaka, karaba shanda. Haya, kemea, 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 kemea. Yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kemea, yanatoka. Kemea, kemea, yanatoka, yanatoka. Kemea, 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 yanatoka. Kemea, ndio. Endelea, endelea, endelea kukemea, endelea kukemea, usinyamaze, endelea kupaza sauti. Yanaondoka hayo kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Inapita damu hiyo kwa ajili yako, kwa ajili yako. Toka kwa damu Yesu, enyi vinyamkera vya kila aina. Toka, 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 toka. Moto wa Yesu unapita huo, moto kila mahali, kila kona, kwenye magonjwa kila aina. Kansa zinayeyuka, toka ye kansa, toka kansa, toka kansa. Magonjwa kutokana na hali ya hewa, toka, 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 toka. Ukimwi, ukimwi, toka, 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 toka. Kwenye TV, toka, toka, toka. Kwenye radio, toka. Cha wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, na vyanzo, na vyanzo vyako, toka, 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 toka. Magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi, tunaamuru, tunaamuru, toka, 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 toka. Aya, magonjwa ya kurisi, magonjwa ya kurisi yote haya, ya ya ya, toka, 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 toka.
toka magonjwa kupandikizwa, magonjwa kupandikizwa. Haya tunayangua, tunayangua, tunayangua. Toka, toka, toka. Fire, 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 fire. Toka kwa damu Yesu. Aya, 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 aya. Magonjwa yanaondoka kwa damu Yesu. Haya, haya, haya kwa damu ya Yesu anazafia. Jehova, asante kwa sababu umesema nasi jioni ya leo. Asante kwa sababu umelituma neno lako na halitakurudia bure. Asante kwa sababu umeponya, umerehemu, umeinua, umewafunika watoto wako na nguvu itokayo kwako. Ninawaombea usiku huu wa leo hawa walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali duniani, kwamba uwafunike na nguvu ya damu yako ya thamani. Timilize neno lako katikati yao, e Bwana. Hata wanapoondoka nje ya nyumba hii, nguvu yako iende pamoja nao, ukawatakase kwa ile kweli, kwa sababu neno lako ndio kweli. Naziombea nyumba za watoto wako, naombea maisha ya watoto wao. Ninafunika njia zao na mapito yao kwa damu ya Yesu. Ninaombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, na damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikiwanenea mema sasa na hata milele. Jehova, uruhusu na ukubali kuzipokea dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Hivyo ibariki kazi ya mikono yetu, na utubariki Mungu Mwenyezi sisi na sadaka yetu sasa na hata milele. Walinde watoto wako na njia yao, na kila mahali wanapopita usiku huu wa leo, na wote kwa majina yao, ukawalinde kwa nguvu ya damu yako ya thamani. Tubariki sasa na daima kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha sasa katika zamu ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wewe ulioko hapa unayetusikiliza kwa njia ya radio, lakini wale pia wanaotusikia kwa njia ya TV online, ni wakati mwema wa kutoa sadaka, na utapewa namba zetu za kutolea sadaka katika runinga yako. Lakini pia utapata nafasi wewe uliyeko hapa kutoa sadaka. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Unapotoa sadaka usinyamaze, omba wakati unapotoa sadaka. Na neema ya Mungu ikufunike, na utukufu wa Mungu ukufunike. Na hapa ndipo tunapofikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya jioni. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mwalimu Emilian, na ninaendelea kukumbusha vitabu vyake vinapatikana pale, namna ya kufunguliwa. Ninaomba sana tafadhali uhakikishe umepata nakala ya vitabu, na t-shirt za Statue Impossible ziko pale kwenye jengo la kitega uchumi au kwenye gorofa letu refu pale barazani. Na Mungu wa neema awape usiku wa baraka. Tukutane tena nyumbani mwa Bwana kesho alfajiri, na uwepo wa Mungu uende pamoja nanyi sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Taji uwepo wako. Tunaomba uwepo wako uende nasi.
peke yetu enda nasi. Tuwa shingo ngumu. Tuwa shingo ngumu. Tusamehe. Hatufai mbele zako. Tua shingo ngumu baba. Tua shingo ngumu. Tusamehe. Hatufai mbele zako. Hatufai mbele zako. Yo, yo, yeah, to find me.